Serikali imetoa onyo kali kwa wauzaji wa pombe haramu katika kaunti ya Bungoma, huku machifu, manaibu wao na maafisa wa polisi wa utawala wakionywa dhidi ya kuwaruhusu wafanyibiashara hawa kuendeleza biashara hii. Majina ya wauzaji sugu 1000 wa pombe za kangara, busa na changaa yametolewa na wahusika wakuu wa biashara hiyo wanachunguzwa. Akitoa onyo hili, kamishna wa kaunti ya Bungoma Maalim Mohamed pia amewaonya maafisa wa serikali kwamba watachukuliwa hatua iwapo maeneo wanayoyasimamia itabainika yanahusika na biashara hiyo haramu. Na yeyote katika sehemu yake itapatikana hii pombe haramu inaendelea, basi kuna wakenya wengi ambaye haona kazi, hatuta sita kuchukulia hatua za kisheria. We have had a big challenge on the control of particularly licensing responsibility, which we want the bill to really, the new law that will come in place to assist us, to facilitate. Tunaomba tu serikali tusaidie, tuendelee kunywa pombe yetu, na itualau tuendelee kunywa pombe yetu. Na tunaona ina shida, hakuna, mimi sijai dhoofika kiafya ama sijai kuwa mgonjwa nikaenda nikaambiwa ni busa na kunywa inaleta hiyo shida. Athari na maafa ya pombe hiyo haramu pia imedhihirika katika kaunti ya Makueni, ambapo jumla ya watu 16 wameripotiwa kufariki kufikia sasa baada ya kuhusika kwenye unywaji wa pombe hiyo yenye sumu. Katika ziara yetu kwenye kaunti ya Makueni, tulikutana na familia kadhaa zilizokuwa zikiomboleza baada ya kupoteza wapendwa wao waliokunywa pombe hiyo yenye kemikali aina ya methanol. Imedaiwa kinywaji hicho chenye sumu huuzwa bila ya kuzingatia ubora wa bidhaa, na hivi basi kusababisha maafa makubwa kwa wanaotumia kinywaji hicho. Kwa sasa familia hizo zimetaka pombe hiyo kupigwa marufuku kutokana na kuwa familia nyingi zimewachwa na wajane na watoto kukosa walezi. Narabu. Mm-hmm. Mshungaji anasema wawili ni nani? Tuko moja. Eh. Alafu